Karibu kwenye kikao cha kwanza cha mafunzo ya utengenezaji mzuri, utangulizi wa mazoea mazuri ya utengenezaji kwa kifupi, inayoitwa KUMP. Kesi ya chini inasimama kwa sasa katika KUMP. Inasimama kwa mazoea mazuri ya utengenezaji ni herufi kubwa. Hebu tuzame kulia katika kuelewa neno muhimu hili la juu ambalo utaona kwenye bioteknolojia, dawa na vifaa vya matibabu ya kampuni ya kazi, kama neno muhimu kwenye maelezo ya kazi. Inamaanisha nini na viwango vya ubora vinavyohusishwa nayo? Mazoea mazuri ya utengenezaji inashughulikia ambayo ni muhimu kuweka dawa au usalama wa kifaa cha matibabu, utambulisho, nguvu, purity na ubora. Wakati wa mafunzo haya, tutaenda juu ya CISP tena na tena, kwani hii ndio msingi wa utengenezaji katika tasnia ya sayansi ya maisha. Kuna vituo vingi vya ukaguzi na vigezo ndani ya GMP ambavyo vinahakikisha kuwa bidhaa zinazalishwa mara kwa mara na kudhibitiwa kwa viwango vya hali ya juu. Viwango hivi vya ubora ni hatua muhimu katika kila hatua ya mchakato wa utengenezaji unaohitajika NAFDA, ambayo inaendana na taratibu za kawaida za uendeshaji. Utaratibu huu unaitwa SOPs. Hizi zimeandikwa kwanza na kufuatwa kama sheria wakati wa hatua zote za utengenezaji. Kwa kuwa hii ni tasnia inayoendeshwa na kufuata na majukumu ya kazi ambayo utakuwa ukifanya yameandikwa wazi kama utaratibu wa kawaida wa uendeshaji, hakuna mfanyakazi anayepaswa kupotoka kutoka kwa utaratibu ulioandikwa. Maagizo haya hutolewa kwa njia wazi ya jinsi ya kutekeleza au kutekeleza majukumu yoyote na yote kama fundi wa utengenezaji. Kwa hivyo tunaposema kanuni ya msingi ya GMP ni ubora huo hauwezi kupimwa katika kundi la bidhaa, lakini lazima ijengwe katika kila kundi la bidhaa wakati wa hatua zote za mchakato wa utengenezaji. Wacha tujue inamaanisha nini na batch au mengi. Ni wangapi kati yenu umeona chupa ya Tylenol na ukiangalia chini ya pakiti, utaona nambari ya kundi au nambari nyingi? Nini hasa ni kundi au idadi kubwa? Sisi kwenda juu ya kwamba hivi karibuni sana katika mafunzo haya. Kwa kuongezea, uelewa wa msingi wa mazoea mazuri ya utengenezaji na jinsi inavyosimamia uzalishaji, udhibiti wa ubora wa malighafi na muundo wa mchakato. Mambo haya yote hufanywa na kampuni na wakurugenzi wa ubora na idara zingine za kazi za msalaba ili iwe rahisi sana kwa mafundi kufuata maagizo kwenye kazi. Fikiria kuwa na kujifunza kanuni zote na umuhimu wao katika hatari yako wakati wote kazini na kuwa na taratibu hizi zinazofaa katika mahali pa kazi yako ili uweze kuzipitia tena ikiwa huna uhakika juu ya shughuli yoyote ambayo utakuwa unafanya kazini. Hizi ni baadhi ya istilahi zinazotumiwa katika tasnia ya dawa na biotech. GMP ni mazoea mazuri ya utengenezaji na kama tulivyozungumza hapo awali, GMP inaitwa mazoea mazuri ya utengenezaji. GMP ni mazoea mazuri ya maabara ya kudhibiti. GMP ni mazoea mazuri ya utengenezaji wa kiotomatiki. Ni neno la kufikirika linalotumiwa kufunika mazoea mazuri kwa ujumla, na pato la taifa ni mazoea mazuri ya nyaraka na mazoea mazuri ya usambazaji pia ndani ya mazingira ya dawa. Kati ya maneno haya yote kuna mambo machache muhimu sana kwako kama fundi wa utengenezaji kuifunga kwenye kumbukumbu yako. Kama vile mazoea mazuri ya nyaraka, mazoea mazuri ya utengenezaji na ambayo ni shughuli yoyote na yote, nyaraka yoyote na zote zinazohusiana na utengenezaji katika biotech na dawa zinachukuliwa kuwa vitu vya GMP. Katika sekta ya madawa na biotech, taratibu zote lazima zifuatwe kama ilivyoandikwa. Kanuni za msingi za kufuata taratibu zilizoandikwa ni kuandika kile ulichokifanya kwenye kumbukumbu au nyaraka zinazofaa. FDA inahitaji ufuatiliaji kwa kiwango cha chini katika kila hatua ya mchakato wa utengenezaji wa bidhaa za madawa na biotech.
Fanya kile kilichoandikwa, usivunje sura au fomu kutoka kwa utaratibu. Kama vile sentensi ikiwa haijarekodiwa haikutokea. Wacha tuseme ikiwa umeongeza kemikali kwenye kemikali nyingine na haukurekodi shughuli mahali popote ndani ya logi, rekodi ya kundi au hati nyingine yoyote ambapo inahitaji kurekodiwa. Kwa hivyo ni muhimu kuandika na kuweka kila kitu unachofanya. Utajifunza kurekodi data na kuingia kwenye nyaraka mbalimbali na umuhimu wao. Usafi ni lazima uimarishwe, kwani binadamu ndio chanzo kikuu cha uchafuzi kama kumwaga nywele, vijidudu kutoka mikononi, mwili, seli za ngozi zilizokufa, nguo, viatu. Kanuni zote za Pato la Taifa lazima zifuatwe, ambazo tutajifunza katika darasa la Pato la Taifa. Sheria za GMP zina asili yao katika sheria za chakula, dawa na vipodozi ambazo zilipitishwa nchini Marekani mnamo 1938. Sheria hizi zinaamuru kwamba dawa mpya lazima iwe salama na mbinu za utengenezaji, vifaa na udhibiti uwe wa kutosha. Sheria hiyo ilianzishwa kujibu mgogoro wa elixir sulfanilamide ambao uliua watu 107, wengi wao watoto. Sheria za GMP ziliimarishwa zaidi baada ya kampuni ya kemikali ya Winthrop kutengeneza vidonge vya sulfathiazole vilivyochafuliwa na phenobarbital mnamo 1940 ambayo iliua na kujeruhi zaidi ya watu 300. Ripoti ya kitambaa nchini Uingereza, kulingana na janga la matibabu la Evans, ilikuza mwongozo wa kwanza wa machungwa wa Uingereza ambao uliunda msingi wa kanuni ya sasa ya Umoja wa Ulaya GMP. Usalama unarejelea ukweli rahisi kwamba dawa inapaswa kuwa salama kutumia. Kwa mfano, wakati una homa na unachukua acetaminophen kama Tylenol, unatarajia kuleta homa yako chini na sio kukufanya uwe mgonjwa zaidi. Rahisi kama hiyo. Ni haki ya kila mtu kupata dawa salama ambazo zinawaponya, sio kuwafanya wagonjwa zaidi au kufa kwa jambo hilo. Na utambulisho ni muhimu kama dawa inapaswa kuthibitishwa kwamba ikiwa unachukua acetaminophen hivyo inapaswa kuwa acetaminophen. Nguvu mtihani wa kibao lazima kuthibitisha 250 mg ya acetaminophen kuwa sasa katika kibao. Kwa upimaji wa sifa zake, kwa mfano ikiwa mtengenezaji anadai kuuza acetaminophen ya 250 mg. Purity anafafanua kuwa dawa ni bure kutoka kwa uchafu. Na ubora unarejelea dawa hiyo inapaswa kudumishwa ni kiwango katika vigezo vyote. Nchi na serikali mbalimbali zimeunda mamlaka ya udhibiti ili kufanya kanuni za GMP kuhusu jinsi bidhaa za dawa na biotech zinapaswa kufanywa. Hichi inarejelea tu Baraza la Kimataifa la kupatanisha mahitaji ya kiufundi ya dawa kwa matumizi ya binadamu. Hichi huleta pamoja mamlaka ya udhibiti duniani kote na viwanda vya dawa ili kuunganisha kanuni na utekelezaji duniani kote. Kuna vyombo vingi vya udhibiti kwa nchi kubwa ambazo zinadhibiti dawa na vifaa vya matibabu kama vile FDA huko USA, Afya Canada kwa Canada. Mashirika yote ya udhibiti hufanya ukaguzi wa mara kwa mara katika nchi zao. Baadhi ya vyombo vya udhibiti ni FDA, Utawala wa Chakula na Dawa nchini Marekani, MRA, Dawa na Bidhaa za Afya, Shirika la Udhibiti wa UK, EMA ambayo ni Shirika la Dawa la Ulaya kwa Ulaya, Chama cha Bidhaa za Matibabu kwa Australia na WHO, Shirika la Afya Duniani kwa miongozo ya kawaida. Hii ni muhtasari wa mazoea mazuri ya sasa ya utengenezaji. Utajifunza zaidi kuhusu jukumu la kila siku, majukumu ya fundi wa utengenezaji katika madarasa yajayo. Tafadhali kariri kanuni zote za GMP kwani utahitaji maarifa haya kwa kutekeleza kazi kwa ufanisi kama fundi wa viwanda. Asante kwa kuangalia. Kuona wewe katika darasa la pili.